Tunapozungumza taifa zima utusikiliza. Tunapouliza maswali sisi upata jawabu. Tunaposikia tunahakikisha. Jinsi tunavyopenda bali ni kujitoa mhanga ili kuletea msikilizaji wetu habari tendeti na zenye duru za kuaminika. Ifikapo mwendo wa saa 12 za jioni, vijana wa umri mdogo kati ya miaka 18 hadi 25 huanza kupanga operesheni ya kuibia wananchi hapa Kakamega, Mombasa na hata Nairobi. Sisi kama wanahabari wa kaunti ya Kakamega tunatoa habari ngumu ambazo wanahabari wa kawaida hawezi kuzitoa sababu moja au nyingine. Sio jinsi tunavyopenda bali ni kujitoa mhanga ili kuletea msikilizaji wetu habari tendeti na zenye duru za kuaminika. Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi kila siku ya Alhamisi ya wiki. Michael Kongoea, kala ya Jaramandia, kaunti ya Kakamega.